Please God church. Subuhi njema nimeokoka. Ni mwema ndani ya maisha yangu. Nimekuja kushuhudia makuu ya Jehova yale ametenda katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Na kumbuka nikija hapa nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo la uzazi. Tumbo langu lilikuwa na shida. Bwana asifiwe. Mara mingi nilikuwa nakaa ninamsia uchungu, nikila chakula ni uchungu. Baadaye nikaenda hospitali na nini napewa bali ni madawa ya bakteria. Bwana asifiwe. Nilikuwa sasa kila mwezi lazima niende hospitali. Okay, wakati nimekuja mji wa Namanga, nikao kule Rumanga ndio mimi kutembelea kila wakati kwa ajili ya tumbo. Bwana asifiwe. Sasa wakati nilienda kuona daktari nini Desemba, nikaenda kule nyumbani. Aliniuliza umekuwa na shida kwa muda mgani? Nikamwambia nimekuwa nikisumbuliwa. Hivyo akaniambia sasa hivi nitakupa madawa lakini ukirudi uje unione. Bwana asifiwe. The moment nilitoka kule nyumbani nikaja nina mama mchungaji hapa tunafanya na yeye kazi. Akawa ananiambia Penina sikuachi. Mali ninaenda hapo tio ninaenda alafu utapata muujiza. Bwana asifiwe. Nikaamini na nikakuja. Nilikuja mchungaji akaniombea. Na akaniambia hii shida inaenda kufika mwisho. Bwana asifiwe. Na nikaamini ile shida itafika mwisho. Kwenda zile madawa sikutumia tena. Sasa hivi nimepona. Sina uchungu. Nilikuja wakati natoa unabii. Nikafika pale kwa kile. Nikamtoa kwenye kiti wakati wa unabii. Ukaniamuru nishikilie tumbo langu na nikashikilia. Alafu nikakueleza tumbo lako limekusumbua kwa muda mrefu na unakula dawa kwa muda mrefu. Mungu amesema inafika mwisho. Amen. Na imefika mwisho. Sasa hivi sina maumivu, niko sawa. Hata nikikaa bila kula chakula, sasa zingine nilikuwa nakaa bila kula chakula masaa iende tumbo inajaa tumboni. Sasa zingine naambia mama mchungaji tumbo ni chungu tu. Bwana asifiwe. Lakini saa hii mimi hapa Penina nimepona na mshukuru Mungu. Mungu anatupeleka mbali. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Hallelujah.